chirimanta la habba. Nenda chikona. Nda kwa mtu na vile techikaze chikunga. Ndo chiremira. Chenede? Gamba ni chikunga. Uli chikunga vile techikunga. Na chitake nendo chirimba kusina. Ma mtia msa mtia na wangu. Kwa kama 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 mtia na wangu. Ya kujo ya bako. Mtia msa mtia na wangu. Kama tuka bubena kama na. Kama na gajia. O tiro nyomba, tiro nyomba. Aja, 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 yomba kusemi. Mungia msa mingena ma, tu msa mingena ma, kama kwanilu wa chindete mpasa mingena mungi. Muli mkuya muli, kukia msa mingena ma, kwanilu wa chindete. Zemba muli. Aje tenis, aje tenis. Chigeyo, chigeyo, yomo chigeyo. Mwajanga. Agena kunja, kwa manyo ubiwe buluma. Mwajanga. Solo kato mtu kakuna ubi. Mwajanga, mkazi mbiyo. Kare ni mtu kakuna hecho ubi chigeyo. Ya que tu cubo sazam. Ah, sí. Sazam tu se sabe de la sopa. La cabute. Kali, la cosa ni la cabute. Ah, ni chimi gwe. Tu sazam ya wona. Yomba. Ise ni yomba chige. Ma mu nyam sa, nyam sa ni ngawa. Tu le ya putu na sa ni ngawa. Ma kwale ro basu de bu ye wa sa ni. Hello. Nyam sa ni ngawa. Je wa. Ma nyu na wa. Mina kunyokuja. Tusa kunana. Eh. Tuli na kuliskasa sasa kuniawa. Mina
Tulina biakunia ya nzao. Tulina matoke. Tulina musere. Tulina mbogo. Tulina lumone. Kawunga. Kaloba. Mine mbache. Tulina amba. Tulina kanyama. Bili bidara. Tulina sinema. Bili bidara. Tulina sanyanza. Satu bida, aki tulina si zanza. Ambil pisang zanza. Bayar kalau pisang zanza. Nanti binyanza, binyanza. Ya kalau mila yona, matok, wanu musel, kau tak mutul mutul, lumuri mutul, wobo, mutul kau pisang zanza. Ah, zanza, jangan pisang. Bayar kalau pisang zanza. Ah, zanza. Bayar kalau pas, binyanza, binyanza. Kutete wao binyanza, wanomela yona, kasele mutona, kawunga, lumone, muwa, sulepa bizanza. Ah, apa kujana bizanza la? Kaya kala bizanza. Opio, wanomseta tega bizanza kula kwa, leka, yaga tamba, leka bizanza, sowanya binyanza, leka katoke mutona, lumone mutona, kawunga mutona, leka kopi bizanza. Tuali tumanyo luga Maura na kasuzo winga Akasendi naka kusalizi Yesi, nge ni kiongo mwone Nakasendi kambi Akasendi ni nobu mwone kusinga kwa mwene Ino mbaka senti Mwe mkuwe pili ni mkusano mwone Mwene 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 Nijigana Soko ne uvi no lagaba Nuti wakemu kamu kuwome so luga Lagaba tula tuyo gende chifolo O kubwa mweki Chikono limeze Mwere labana Damu musajomu Damu mwono mweki Kale mwje kwa mwa Tuwe ya chitunwe jela kumbiru kwa mwono Nga chikuwa mweki Amasu Amasu kwa mwono mweki Gaga fresh food Gaga mwono mweki Masu kazo mwono kubwa mwono mweki Olumuto, ebi nyama nyama ebi mogo yinzo kwa saidi yenu ebi lala nebi kwenu nye maso kwa mwenu wali ebi tume ebi lala bibini bitu echi sinziyo umusaki ya hindo tambo zenye vigero kwa mchana pati ya mune kwa mwenu tuwe echi tume echi lala bali dao bali kutenda ama vivi tika kwa mwenu mama oye njini ya kasi ukamu siu sitika kwa mwenu epeni Ebele Omusaji ahizo yu mkenye ebele yu mchia Enyu andu nebo rubiki Chisoboka Mwana wakalika experiment, air has weight Iwa nikudo rubiki Mwaje kebele tuwa ye chitungo ye zirachi mungu wa sengudu Mwana Wai wajoki nisini ya Mwana Geto mwebu zeko mungu wa sengudu Nyama embizi Agambi eji Kaya ni dia sini kamera juga tua bola. Bola bola. Karena jono betul cuma cikani. Jaga lawa bantu bantu. Ensonga. Orang banyak nyolong muli ni orang ganda. Di angkat tuli. Orang di tuli. Lebih fukem buku. Di tuli. Kekan dua kat dia muntuk kain tu isam miris. Narengere video wala. Biwe kafuke mbuku Akatulia Mbakatini kati Mbojisa mwili sonora bibili saidi Biwe kafuke mbuku Kastaka gaziwa Jichechi ndoka letilo kugaziwa Kastaka taniko kata ino msononga kamuje Jogere mwoda Kajogere nga mwoda Kama di akatuli Eji ndoka letilo kufuke mbuku Mwekuwanga katani idwa nyo usoro Mwado uone usara Mwufu wapu gaziwa Tuwe jitundu kumuchara Nga jiso wala kwa mkatu inekifuke mpuku Umumwa Kasa ito kwa sabili nyo Ojirida tuwe jitundu echarachimu Enyindo Ewe iwa techi
When a person has his concert, abantu ne musalawo kujja mumwagira, and people catch to come and asinga nabagamba nti mulimbula bazinga. He says mtu wayogere nyo zuyo mkwa basinga. Nena sana nyambe kama tegeze na kusoma hizo na 18 bila kubela kuthieta na kwa nina ta Maulana Andre mwenye tuwa mishu ni sanja kwa ndio usasule tano jo jigweyo mtu wa ile banga mtu ile sawa sasa sawa ni sasa mtu mmoja kuli mjimbi jaji kuli komedia mjaji ndio ni blaka kuli ana ana ina kusoma na 18 Maulana Andre Theater of Bonita, making a sign of warming, warming of that. What is that?